mwa vitu ambavyo vilikuwa changamoto ni pamoja na timu zetu hizi za hapa Tanzania kuwa na uwakilishi mzuri. Mimi nakumbuka miaka iliyopita iliwahi kutokea Biashara United. Walicheza mechi ya kwanza ya hatua ya awali wakashinda, wakaenda ugenini, Ghalib Said Mohamed akawasapoti, wakaenda wakacheza. Wakarudi hapa wakacheza na timu moja inaitwa Al Ahli Tripoli kutoka Libya. Wakaifunga goli 2 pale uwanja wa Mkapa. Alafu uweze amini, Biashara hawakufanikiwa kwenda kwenye mechi ya marudiano na Al Ahli Tripoli. Al Ahli Tripoli akapita kwa sababu Biashara alishindwa kwenda uwanjani. Lakini uhalisia Biashara ule mwaka wali struggle kiuchumi. Sasa hivi ukimsikiliza Wallace Karia, na hii ni kwa sababu ya yeye kuwa sehemu ya kamati ya fedha ya CAF. Yaani mjumbe wa kamati ya fedha ya CAF Wallace Karia. Kwa hiyo waliona yale matatizo, wanasaidiaje mpira wetu. Sasa sio sifa tu kwamba Wallace Karia yuko CAF mjumbe na nini, yeye akaitumia ile fursa kwa sababu alijua changamoto zilizopo kwetu. Kwa hiyo alichosaidia, kwanza msimu uliopita timu zikawa zinapata dola 50,000, zaidi ya milioni 100 kwa ajili ya maandalizi ya hizi hatua za awali. Na kama mnakumbuka, Coastal Union msimu uliopita alishiriki kombe la shirikisho, lakini wote tunajua hapa Coastal Union hawana kibunda. Kwa hiyo kumbe walikuwa wanapata lile gawio la dola 50,000 kwa kila timu ambayo inafuzu mashindano ya kimataifa hapa Tanzania. Msimu uliopita ilipata dola 50,000. Walipoona hii inasaidia sana mechi moja, lakini kuna raundi 2. Kuna ile raundi ya awali alafu kuna raundi ya kwanza. Sasa mwaka huu timu zinapata dola 100,000, zaidi ya milioni 200. Maana yake ni kwamba ile iwasaidie kwenye hatua ya awali na hatua ya kwanza kwa timu ambazo zimeweza kufanya vizuri, na bahati nzuri imekuwa bahati timu zote 4 zimekwenda hatua makundi. Kwa hiyo unaweza ukaona huo mchango wa Wallace Karia kuwa kwenye kamati ya fedha ya CAF, namna ambavyo wameinitiate mambo ambayo yamekuja kusaidia hizi timu za hapa nyumbani. Na hii uweze iamini, siamini kama itabaki hivi tena miaka ijayo. Kama tu mwaka jana msimu uliopita huu wamepewa dola 50,000, msimu huu wamepewa dola 100,000, unaweza kuona baada ya muda fulani ukashangaa kiasi kikaongezeka, kwa sababu mahitaji ya mpira yanakuwa kila siku. Ndio. Na hiyo yote tunasema ni katika kusaidia ligi ipande ushindani. Hii timu kumbe zinajua okay, tukishindana tukaqualify, tukishaingia tu michuano ya kimataifa, kuna kitita tunapewa pale dola 100,000 yetu kwa ajili ya kusafirisha timu kwenda nje, kufikia sehemu nzuri, watu wana train kwenye proper facilities. Kwa mimi katika hilo Wallace Karia tumpe maua yake kwenye kupandisha hadhi ya mpira wa Tanzania. Kwangu mimi namuona amekuwa na mchango mkubwa, hususan kwa hizi club zetu.